anaweza akauliza mtu, sasa mbona mna mabima ya magari? Tunasema bima za magari ziko za aina mbili, kuna bima kubwa na kuna bima ndogo. Na taratibu za nchi hii na nchi nyingine, gari haitembei kama haina bima. Lakini hawasemi gari haitembei kama haina bima kubwa, wanasema gari haitembei kama haina bima. Kwa ima iwe na bima kubwa au iwe na bima ndogo, sisi Waislamu tunachukua bima ndogo kwa sababu ni dharura. Na lau kama dharura hii itaondoka, alafu watu wakapewa khiari kwamba unaweza ukaweka bima au usiweke bima, atapata dhambi kila atakayeweka bima, kwa kuwa kuna khiari. Muda wa kuwa hakuna khiari, basi tutaweka bima ndogo kwa udharura tu wa kuwa tumetezwa nguvu, tumelazimishwa. Gari haitotembea kwenda kufanya da'wa sehemu fulani, wala gari haitotembea kuwabeba mayatima kuwapeleka mkoa fulani, wala gari haitotembea kuwapeleka mashehe kwenda kuwalingania watu sehemu fulani kama haina bima. Kadhalika masalihi ya watu na shughuli zao zitakatika kama hakuna gari, na gari haiwezi kutembea bila ya bima. Kwa hiyo hapa sasa kutumia bima wakati huu itakuwa ni dharura, lakini kwa ile bima ndogo tu, kwa sababu dharura hukadiriwa kwa makadirio yake.